Siku zote salimia jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya baba yangu. Mwambie hapa ni kwetu na sitoki. Bwana asifiwe. Hapa ni na hatupa. Acheni niwaambie, hapa ni kwetu na hatupa. Bwana naye atatubariki. Unajua nyinyi ni watu wa ajabu. Sasa Sibia watu walikuwaga hivi. Every day walikuwaga hivi. Wale watu wenye walikuwa wamekutembelea asubuhi wameenda. Tumebaki tulikuwaga katikati ya wiki. So nataka nishukuru washiriki wote wa kanisa la Millennium. Nyinyi ndio mmefanya makambi yetu ikafaulu. Na nataka niwaambie, baada ya Sabato leo jioni, huyu Mungu aliyetutuma hapa atawatimizia ndoto zenu. Tafadhali kaa tayari, kwa sababu mvua ya mibaraka itanyesha kwako. Tena itanyesha nyingi, lakini haitakufurusha. Si ni sawa? Na Mungu akikubariki, hapana toroka. Unajua kuna watu Mungu anakosa kuwabariki maana watatoroka. So wewe kaa na usitoroke. Sitaki kumaliza somo niliachia katikati ya asubuhi, kwa sababu mliona mafuta ilikuwa inawekwa, si mafuta iliisha, ni vyombo ambia jirani yako, ongeza vyombo, baraka zako ziendelee. Sasa nafikiri tumewashukuru washiriki wote, tumewashukuru viongozi, baraza ya kanisa iliyopanga makambi haya, Elder Fred na timu yako, tunawashukuru sana. Nitashukuru pia wazungumzaji wenzangu. This was a very prayerful team. Na Mungu awabariki. Nataka kuamini zile baraka tumeombea hili kongamano, wanapobarikiwa na sisi tutabarikiwa. Goli imefika ama bado? Unajua hapo ndio nilikuwa nataka kuuliza. Maana hamko mbali. Sasa tulikuwa tumesema kila mtu atatoa 1,000, lakini si hata unajua kuna vile umebarikiwa. Sasa unajua kuna vile umebarikiwa. Hii goal kuna pesa uko nayo hapo na haifai kwenda nyumbani. Tafadhali uiache hapa kwa baba yako. Uiache kwa baba yako. Kwa baba yako. Vitu ya baba yako ikuwa na hasara. You can eat it at any given time. Tena it is for a rainy day. Si namna hiyo? So nashukuru sana wanakwaya. Nyinyi kwaya, nyinyi ni wa ajabu. Kwanza vile mmeimba hapa, hata mimi mwenye sijui kuimba mpaka nikajipata nafanya hivi. Sasa kama ninatamani kuimba hapa, mimi siimbagi. Mimi kazi yangu ni kukaa nyuma na kusema amen. Lakini leo nilipoitwa, tangu pale nilikuwa naenda. Yani it was nice. It was melodious. Nyinyi Mungu azidi kuinua huduma yenu, siku zote mtaishi katika dunia hii. Na Bwana wabariki kwa kujinyima na kumake sure kila kitu ni salama. Mafundi wa mitambo, Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mambo mema. Sisi tumeshukuru. Kwingine mnagombanaga sana, lakini nyinyi kulikuwa mnatumika na Mungu. Popote mtakapoenenda, Bwana watende mambo mema. Wale walikuwa natupea chakula, mimi nimekula excess. Ninajua nitakuwa na kazi ya kufanya kupunguza,
chakula yenu ilikuwaga tamu. Hata wale tukuragi sapa, mmetulazimisha tunakula kwa sababu hamkumbuki siku ya kwanza nilisema mimi sikuragi sapa. Lakini sasa chakula ni tamu. Mbona nitaacha tu? Nikasema hapana, acha tu nikulage kitu. Lakini shida nilikuwa nakula mingi. Lakini hata hivyo tumeshukuru sana. Bwana wabariki wapishi wetu. The security wametulinda vizuri. Walimu wa watoto. You are my wonderful team. Mimi Madam Cindy hata nitanunua hii uniform. Hata mimi nitanunua tu. Unajua hata ni smart. Lakini hawa si smart tu. Kama tuliona ile ya mabawa, tulikuwa tunaimbiago kila siku wimbo ya watoto. And it was good by the way. Hawa tuwalete City. Wafunze watoto wa City vile wanafaa kuishi. Watoto wenu ni wazuri, Bwana wabariki. Wale wazazi nitaombea Mungu kesho na kesho kutwa karo ya shule ya watoto itapatikana. Kifunga Sabato, Biblia pia zitakuwa imepatikana. Pesa ya Biblia usiende kununua starehe zako. Ya school fees God will provide, na hata ya Biblia ata provide. Our host pastor, just know pastor, we are truly grateful. You know, nyinyi hamjui wachungaji, sisi tumepatana na wachungaji. But Dr. Mienda is a very humble man of God. He made our work very easy, na alituombea sana na akatupa amani. Ndio tulikuwa tunaishi hapa kama sisi ndio wenyewe. Pastor, kwa nazidi kutenda mambo mema. Down deep in my heart, personally, I really appreciate that. Speakers ndio tunasema we appreciate that. Speakers wenzangu, you made this meeting to be memorable, and I want to believe it's going to be very fruitful for all of us. Niseme neno la mwisho. Siniseme neno la mwisho. Hii ni yangu, hii ilikuwa yangu. I want you to listen to this. Nataka nisome. This is my favorite verse. In the entire Bible, this is my favorite verse. But this year, hii mwaka ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 6. Kuna mahali mimi upeleka suti kuvua. Kuna mahali mimi upeleka suti kufanya nini? Kufua. Na nikapeleka suti 4. Na mimi huwa very careful, maana sina pesa mingi, ku make sure hata nimefanya hivi kuhakikisha hakuna kitu nimepatiana. Na so mimi nikafanya hivyo, alafu nikapeleka suti zikafuliwa, nikakuja na nilikaa muda, and I was looking for my national ID card. Nikatafuta nikaikosa. And because there are things I wanted to do, nikasema nitatumia passport, but itanibidi niende polisi. Nikafanya nini? Nikareport. Then tarehe 18 mwezi wa 6 saa 2:14 asubuhi. Usiniulize nimetoa wapi kwa sababu nimeandika hapa. Tarehe 18 mwezi wa 6 saa 2:14 kuna suti hii yenye nimevaa. Nilikuwa natafuta niivae. Kwenda kufanya hivi nikasikia iko na kitu kizito. Nikakuta ni ile ID yangu. Sawa sawa. Na ilikuwa na hii bahasha. Ilikuwa na nini? Na hii bahasha. Hii bahasha ni ya nini? Hii ni ya Thailand. So hii bahasha ilikuwa na shilingi 2,700. Zaka 1,200. Sadaka 1,100. Na camp offering ya shilingi mia ngapi? 2,700. Nikajiuliza, na si ni kweli nilipeleka? Na mahali nilipeleka huyo jamaa anakunywaga pombe? How comes kipande alirudisha? Lakini anawezaje kuwa alirudisha?
hata zaka na sadaka. Conscientiously nikaongeza, zikakuwa 6,700. Zaka 2,700, offering 2,000 ngapi? Na camp offering 1,300, na nikaweka kwa shughuli zingine. Na nisema nilijua, niliweka tu hiyo, na nikaenda nikampatia, na nikamwambia kesho nitachukua hizo suti. Na kesho kweli ilipofika, nikaenda kuchukua nini? Suti. Na nikapata pesa yangu yote iko hapo 6,700. Nikamuuliza, hebu nikuulize, kwa nini wewe huibi hii pesa? Mumechoka kwa nini? Mumeelewa vile nasema? Kwa sababu hii bahasha, hata hii bahasha hii, hata ikianguka hapa saa hii hivi ianguke, iokotwe, mtu angalia aone, hata akijua ni ya bahasha, anaweka, anaangalia kama ameona nana. Uzo jeni yako unaweza iacha kweli? Sasa unaona vile wanaulizana, 6,000 ngapi? 6,700. Akaniambia mimi, nyanya yangu aliniambia pesa ya Mungu nisikai kula. Sasa kama mimi ni mlevi, ya Mungu sikula. Nikatoa 2,000 nikampatia. It touched me. And when I was leaving that place, God gave me a very simple message. Well, you can do better. Ambia jirani yako, you can do better. Yaani mlevi hawezi chukua zaka na sadaka ya nani? Lakini wawe hana aibu, na huyu mtu mwingine amekaa hapa ananitazama, yeye anachukua. Ambia jirani yako, wachana na vitu za Mungu katika jina la Yesu. Si unataka maombi yetu ifanye kazi? Kuna mtu wako hapa anataka maombi yake ifanye kazi. Mimi sitaki nikufiche. Jambo la kwanza, wachana na mabibi za wenyewe. Wachana na mabwana za wenyewe. Vijana, kabla kuja tukuombee upate kazi, stop fornicating everywhere. Number 2, wachana na zaka na sadaka za nani? Number 3, wachana na sabato ya nani? Show me a pastor in this congregation ambaye hana shughuli na mabibi za watu na mabwana za watu na wasichana wa wenyewe, hana shughuli na widows, does not take advantage of widows, does not take advantage of the in our midst, returns faithfully, gives, offering generously, and keeps the Sabbath day holy. And I will show you a person akibisha mulango ya mbinguni, Mungu anakuwa anauliza, what do you want my daughter? What do you want my son? And I want us this evening, as we leave the gates of this sanctuary, Mungu wao ametutakasa, ametusafisha, tunaenda kuanza maisha mapya. We will not wait for long. You will not wait even tomorrow. Hata leo jioni kuna maombi Mungu atakuwa amejibu. Kwa sababu laana zitakuwa zimekuondokea na umetakasika katika jina la Yesu. Watu wenye mapepo hawatakugusa, watakuja na njia moja, watatoroka na njia 7. Watajaribu kuharibu biashara yako, watafuta badala iharibike,
ndio mambo inakuwa mzuri zaidi. Bwana anasema hivi, tell your neighbor you can do better. Mwambie you can do better. Sitawapea my favorite verse. Niachane na hiyo. Nitarudi siku nyingine. Nisema tunakuja hapa stewardship week of prayer. Ninakuja stewardship week of prayer. Sasa hiyo nimejialika na sitajialika ingine. Kwa sababu nimerealize sijafunza stewardship, tumejifunza ya nursery. And I want to assure tuko nursery. Sikile tutafika primary vitu itabadilika. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Hata wewe watoto wako na ujinga unawapatia kitu mzuri. Kwa hiyo hata wewe mahali uko utapatiwa. Job chapter 36 verse 11. Job 36 verse 11, hiyo ndiyo fungu tunawaachia katika makambi haya. Fungu hili linaambatana na Isaya 1:18. Tafsiri niliyo nayo ya New International Version inasema hivi. Na kama kuna mtu ako na Biblia ya Good News aniletee, kwa sababu thank you daughter. This is good. Good. Open. I'll tell you. Open Proverbs chapter 30 verse 5. That's what she's going to read new version. Najua nimesema Job 36 verse. Run this verse. Leave it and your life is going to change. This is what it says. If ukisikia utasoma Biblia ukute imesema if, ujue shida si ya Mungu, ni yako. Shida ni ya nani? Shida ni ya nani? Ambia ni yako, shida ni yako. Because God is waiting for you to obey so that he can fulfill what he has said. If they, sisi watu wa millennium, if they obey and serve him, hallelujah, obey and live. Sasa, how are you going to live? I know some of the translations zinasema if they listen, but it is automatic. You don't obey without listening. Si inaingiana. If they obey and serve him, kama wewe ukimtii Mungu na kumtumikia, they shall spend their days in prosperity. Ambia jirani yako, huyo ni Mungu ameongea, si Waweru. Okay, yako basi inasema nini? Kwa sababu unaona unafikiri ni yangu. Hebu nione yako inasema nini? Listen to this one. Hii inasema hivi. Hii ya Mwalimu Karo inasema hivi, ya mwalimu. Wacha nisome hii. Nyinyi fungeni zenu. Mimi nikisoma hii namaliza. If they obey and serve him, they will spend the rest of their days in prosperity. Hata huwezi kusema amen. If they obey and serve him, the rest, si kwenye umetoka, kwenye unaenda. Hata huyo mtu alikulaani, hata huyo mtu alikuroga, hatafanya chochote. The rest of your days, Mungu atakuinua kwa utukufu wa jina lake. Na anapokuinua ndio sababu anakuambia umutii, ili akutakase, ili mafuta yake iwe na wewe. The anointing of God himself. Wacha mafuta tunaenda kuchukua kwa wahubiri. Mungu mwenyewe anoint you na Roho wake Mtakatifu. You live the rest of your days in prosperity. The rest of your days in peace and peace. Mutatosheka kwenye munaenda mkimtii Bwana. Amina. Sasa Mungu anasema nini? Sikia hii. Psalms 30 verse 5. Soma tu verse 1. Proverbs 30 verse 5. Nataka usikie, nasoma tu sentence ya kwanza. Inasema hivi. Baby girl, wacha tusomee.
God keeps every promise he makes. Yes, piga full stop. Sikiza, soma vizuri. God keeps every promise he made. Huwezi kusema amen. God keeps every promise he makes. Alafu anasema hapo mbele, anasema yeye atakuwa ngome iliyo imara kuprotect zile baraka. Amefanya nini? Si amesema tukitia atatupa baraka. Sasa anasema kila ahadi anatimiza. Hizo ahadi akizitimiza, hakuna mtu atazitoa kwako. Na wasihi kwa upendo wa Yesu, watu wa milenia, tumutii Mungu, tujage katika hii kanisa kama Hezekia. Bwana, I've done my part. Why haven't you fulfilled your part? Bwana wabariki, Bwana watende mambo mema. Sasa nataka kumuuliza mke wangu aseme jambo kwa hawa wageni. Praise the Lord. Yeah, to all our camp meeting speakers, I'm reading a message for you. Thank you so much for being a vital part of our camp meeting here at Millennium SDA Church. We are incredibly grateful for the time, energy, and prayer you invested in preparing the messages for our congregation. Your sermons were not just words, they were a timely reminder of God's love, grace, and our calling as a remnant church. Through your ministry, many hearts have been stirred, faith has been renewed, and souls have been drawn closer to Christ. Thank you for your humility, your warmth, and your willingness to spend time counseling and fellowshipping with our members outside the pulpit. We are praying for God's abundant blessings over your life, your family, and your ministry. Thank you for feeding the flock with knowledge and understanding. May God let God's face shine upon you as you continue serving Him everywhere you go. And may God bless you in Jesus' name. Thank you. Kuna Pastor Mzira ambaye alikuwa pale nyuma. He was also one of us. Na aliongelesha ambassadors. If you can say hello, ndio tuombe kutoka hapa. God is good, and all the time. For sure, I have been blessed, and may God bless you so much. Amen. For the ambassadors, keep it up, and may God bless you. I was happy because every ambassador in that class was baptized. And may God be with you. Bye bye. Thank you so much. This time we were intentional kwamba tuwe na wahubiri wa the youth, maana huwa tunawasahau, tunaweka wa watoto na kina mama, lakini wao tunawasahau. Sasa this time we made sure that they also have guests ambao who are serving them. Okay, sasa Pastor Wawelu, unaweza acha baraka ya maombi tuende. Yeah, before Pastor prays, we want to congratulate all Millennium Church members. You have performed beyond expectations. Can you tell your neighbor you have performed beyond expectations? Hallelujah. And we want to thank our union for being very fair to us. For me, it was a surprise that Pastor was the one who was brought to the Millennium Church. No one put a service call. No one knew he was coming. Actually, the Lord sent him here. When they were locating our union speakers along this town, our secretary was in one camp meeting in Yangena. One of them was in Yamage, and
Kisii Central Church was one of our leaders, and one of our leaders came to this camp meeting. I am so happy. We have been watching these messages online. We have been spreading to most of our pastors, and the comments you can see, millennium, we set the mileage. Can we say that? Millennium, we set the mileage. Can we repeat again? Millennium, we set the mileage. This is the only camp meeting which has more than 7 choirs. And just don't have to get more choirs during the week. And I think in this Kisii town and this station, we have to set the mileage. And this is the only camp meeting where people are on air. And many social media. Even our guest speaker is putting our sermons all over, even the DC platform. Hallelujah. I'm so proud to be part of this camp meeting. Those who are not watching social media, you may not know what's happening. You are blessing so many people out there. And these messages, we thank God, they are permanent in our YouTube programs. So our generations are going to watch the programs. And today you are on air. I want to congratulate you people for fundraising for the camp meeting expense, which has made our camp meeting to be extraordinary usual. And to preach beyond these compounds. Hakuna haja tuhubirie thousands and thousands of people. Next time, when people will ask for camp meeting offering, I think I will give double. Nimeona kazi, si ndio? Hata leo chakula imebaki sijui masufuria 3. I think I can take 1 sufuria home. So we really want to appreciate you, kwa sababu nikienda pale ofisi, Pastor Waweru atakuwa tu anasema hiyo kampu ilikuwa mzuri. Imagine ingekuwa mbaya ningetoroka wapi. I just want to thank God for you. And I want to believe we have been fed well. Our sermons and everyone was wonderful. So at this time, I want to put a kind request. That's why I'm talking a long story. When we do something, you put a stone of remembrance for that camp meeting. I want to request all the men in the house to stand up. Akisambia mzee nasema nini? He's one of the men. The men in the house. These are our priests in the house. And the Bible says in heaven, there are 24 elders surrounding the throne. Hakuna mwanamke. 24 elders surrounding the throne. Sisi tutakuwa tunaimba pale lakini tuko mbinguni, si ndio? Bora tuko mbinguni. But those who are closer to the Lord, 24 elders. I love the choirs we have in Millennium. But I want to kindly request. Niliangalia ile kwaya ya wazee ya Nyememiso. I want to kindly request you. Usiende to practice. We want to have a men's choir to mark as a stone of remembrance in this church. Where you come and just sing one of the church hymns. And I want to believe when the pastor will pray, the choir will start today. Including Pastor Waweru and Pastor Mienda. God bless you. Bwana asifiwe. Mimi nilifikiri atasema kila mzee 1,000 ya kujenga. Sasa wazee kujeni na kile mtu wako nacho, tuache sikiti wa kadhaa. Kwani ni mbaya? Habari zenu? Sikizeni. Hebu tuletee ile vitasa. Wacha tuanze pesa ya ujenzi saa hii pastor. Na tutaiba na kutoa. Hata mtoto ameleta yake. Yako ni ngapi? Yako ni ngapi? Bwana